Shambikisi ya ngomba u siokamba na mkwata wenyo ingi kilunguni kicha ngomba u siokamba na ndi yo monde tuenda mweni mweni nguma nona SU lady na nzoka badu no kutuwa eleze kitumikala tutunga SU lady uta nzoka muna inye tambo kete mashambiki na hapa ama kusia isi ok mbitembe mashambiki liya mkege inyo wante kwa njuma Shambiki ma Benga music gospel. Bora nu atia na muziki na tangazaji. Yes ndio ndo ambao tinaweba huo. Na mat na. Yes. Ndo bara bia zero ende hiyo. Huwa maziro ndio wapita wambua muziki. Aha. Na haya wadi ndio leta BC boss Rasta. Pita wambua wa muziki. Yes. Aha. Ya wadi ndio BC boss Rasta. PC boss Rasta. Lakini igundia matu ex president. Eh. Yeah. Matu hizi ni oyemwe. Ino ya yara. Ezi ya yara. Kuyabu maaome. Kule. Adama madurumwa. Waze ni PC Rasta. PC Boss Rasta. Boss Rasta. Na hii Rasta tuwe ziona. Rasta hii. Tena adie raa kono na zio. Ni ile jini nami yo betangano ndo waitu ni 1, 2, 3. Ningwe na hivu wala zio umbe. Yu wadhi, yu ambeze wadhi. Ni wadi na mbezia. Mwaka wewa yu? Nikuatia ni 2019. Yes. Kwa hiyo namba ndi agwe ya mbeo metuki. Lakini kukila kwa layo kilele metuki. Wadi na aligani la wetene. Mundo tu mwaka wa 2014. Na ndigiwe mba ndi ya kuma Mount Kenya. Kwa hiyo hivyo kuma namba ndi ziwa kamba? Hakuna. Waambie na zia mungithi? Zia mungithi. Kana hizi ya Mount Kenya? Mba ndi ya mwana wita wa John Jage. John Jare? John Jage. Jage? Yes. Eee. Iliyo gira na hake mwana. Aha. Kikwole wa yu anandazi. Aha. Yes. Na hina ila na siyo mana yu kinengu kipovyo. Eee. Na mwye kinengu kini to mwaka mbani. Na yu mwakuna mungithi yivindazi? Mwakuna wa mungithi. Mwese mungithi yukuwa kikuwa na ondumu wana Benga music. Yoi noto kuna mwaka mbani. Eee. Ya. Setup yani ya undo ya utambanga nini ya nini ya hizi Benga ya hizi jitwe solo rhythm bizi kizembe kila gendo kuni ni difference ni iluga no iluga peke yake na yu wa mamia rakana kitu kicha wadhi wina cha kitu kicha wadhi na mani kuma niyo lower classics nizomea school weta wa Ngong Forest primary Ngong Forest primary ambayo kuya lenana Ngong Rescues. Ahi? Yes. Iyo wa madu ni wazidi kwa noa zome la noa. Mega la angali bueno. Oh. Ya ndi na otherwise. Eh. Na lakini na mina kila sita nana. Na ndiye madu yai. Oh. Wazi wa kayo gamba. Tike na iyo wazi kuka wengi. Na iyo nesa kwezi ya tegilabi yende. Na iyo ndoeza kwezi ya nambandi. Mwe wa gamba kwa kwezi ya interested kwa likana na zioka kuna. Ndoeza ya ni interested. Nunu kila meka ane ni kese. Chuni chwa kutumikila kena ene? Chuni chwa kutumikila ene. Kila meka ane ni kese. Kila meka ane ni kese. Na nike noma na ni kese. Aini ya ingi mo gamba ni wewe amene siyepo. Aini mo. Imando ya ambati lakini nini nakolilo watayu. Hai. No chini ya maji lakini rima weda hake seven. Ni zoku weda. Kikeso mara ngezi zero na kese. Kuko kwa ini ya nene kwa mo gamba weza hake za mwini none mwini mwini mwene. Onde tu kwa tangana. Na nukudhuwa mbandi. Nukudhuwa wazi that is. Kabisa. Ya. Na wazi usiku kitea wiki to mwandikia hii kana atuwa dhuwa dhuwa ajo hii. Wazi uwa dhuwa tayo. Weka hata huu. Utunga wadi. Uka uma andia biti. Na uka jika chukia kendukieta wa Sambo Master. Sambo Master. Sambo Master. Yu Sambo Master ya no. Uka uka mota ya wadi. Okay. Uka mwia yu wadi tiyozu. Wadi wekila kendo chonde. Nungu wadia. Na wadi yosu. Kila uenda uendu wabau. No isi yetu wajaku ya kia kia yake. Wajaku ya kia yake. Yes. Na wazi ya. Maizu wangwane. Na ifa example razi inu wakane watawadi. Nuo kwa nema rawadi, uwe mwenye nazi nuto tete. Yeah. Nuto tete, nuto tete. Mbazi, yu wakawadi kwa kaka afuma biuka, shika biu, ndo yu wake songoli. Ndi ya sene mi yu wake songoli, nunu peke ndo kira wa sharing services. Eh.
nundu tuagiti yosea services. Okay. Na wali wako. Anenga kila nenda wakati ni weba. Wakati uzu? Wakati uzu. Hey. So yu na ono wakati uzu konoka mmezia viewers meanara. Hey. Nadina wazi wazi na uo. Nunu na mina ni ya uo na ni songwriter. Ine zine zaka ni utuko wali unge ukaete vena monako. Kuwe mweno ni songwriter? Kabisa. Ukethi ya pewe na mundu obando kwenda kutungia wali na yu nenga idea na uweka landuka mutungia kendo. Yu ngaliko ni idea lini wa ana muziki maito ni anga idea. Tusia asia wadi for example pe wadi wadi watu wanaida ai nie uka emo iti nungu watia yu wadi usu uka mwaza ubezi ya batituno imena umdonge uimilicha ezi edu geze wadi usu wanake nungu wekara nungu wadimaya nungu wadimaya nungu wadi yui ni mwazito wambea wambea wamanye wekila zia nyoka nano win ni glass ya karatu. Glass ya karatu? Yes. Na tabia ndazi bila na zione kwizi kije kana nda muno ni nguo abantu ba kuna wazi ukadhi kana hivi mundu amanara we. Inga liko ni la boy. Eh. Nye bandu bere dio ndio ma. Oh. Wangu adi. Bandu bere dio ndio ma. Ali ndi ni ndo wadi weba. Eh. Ine kuje asia. Nduma. Na wadi usu. Nina ugrai me hapa mitungumo. Ugedia wadi nuru ono dao kwa radio ni omuonde huo. Ugedia vila yu kwa hiyo radio mwa KBC. Ugedia nuru ono dao kwa omuonde huo. Na honi ugedia ninyo mguine hano. Inono. Ugedia. Peke ndoneze nga hamu ono ini. Ugedia mwini mwini wa ini mbazi tayana. Ona maana dano. Mbora zolo ni hako noa. Rithi mune waze ya. Ndaro siyo kita kuka. Siyo kita kuka. Yijini siyo kita waki nengo. Yes. Yuu waka wa mina primary. Na mina primary na joini. Matu High School. High School. Aha. Wa mina. Matu High School na mina. No ni hati ito university lakini ndia adi. No ni yona mubango wawuthi. Oh. As soon as possible. Eee. Pe mbeza ni hati hile eto mando. Eee. Na nengo joini university. Uzi uzo mea degree ya guu. Kabisa. Uweza kuthi wa mwini mwosomu. Mwini mwosomu. Na mwini ambaye. Ukera eki elelekezo kwa wengine. Kwa wengine. Yeah. Uwezi ya mwono nukwazi ya naenda kuthi ya tapisi. Yes. Yuuuka mpo marabia wadhi ula wa kumilikibiu. Uweza kuthi ya ima shambiki maa kuwala na maa kutambua. Na mwotambua PC bozi Rasta. Na wadhi weta wae. Doris kamotomo. Doris kamotomo? Kamotomo. Hai. Yes. Hai wadi real kana no izinga. Wadi usu wa real. Naendete masako kwa shughuli na siapo. Eh. Ana ine the ya kwenda zia motemba kila ugeela wacho sio kimaomba. Eh. Na likanye. O kawaida ki niweze msanii nda vitu kama bani. Eh, kwa vitu kama bani. Na lika shughuli ndo ageza nyama motemba na ndio yonge wa 1 2 3. Mm. Atu hizo yangi uwe kwenye nono kwa morembo. Anaweza lazima mwana sana. Ai. You can be a kinda wa Doris kama motomo. Eh. Yaani Doris mweni kuma motomo. Eh. Na you gele tukanenga na. Eh. Na kuma bau. Ila na ziogi lobi. Ina chazima. Eh. Gele tukani kwa na ina wadiyo. Ndike ya kana namba ya vizino ila kwa uye nake namba ya kwa keo na doi. Eh. Na usioka kabona. Eh. Ene kini jokosu. Kuu nani unikia zia kukumbuka kana mwati nduwa zwa kafikia? Nikia ziyo manda. Oh. Kapikia yege ziyo manda. Kina kwa baadi zio wanandoku. Na hedi ya nika atwa iwe. Kina wana kia iwe. So nduno atwa iwe. Eh. Kwa kuatie mote. Eh. Ee na kwa ndu mboja ni kwa rekibeti nengino hizo uwe mwati. Ee. Nano hizo kwata. Na kwatie. Oo. Kibeti chambo ina ngombe na mbaka na angite kila kime jonde. Kila kime jonde? Kibeti chobe ta zindu. Yes. Kila kime wa chobe ta zindu. Chobe. Yuu kwanza kecha wadhi wili aro. Wadhi nipe kindu. Wadhi nipe kindu. Uhum. Lakini uu wadhi wenda akili yolo sana. Nika ndo kwati kindu. Nika ndo kwati kindu. Uhum. Ya. Kuu. Ome ala mende wanagwe mba nyagwina. Mama ne wadi ni vekiro lakini ni vendaa akili nyingi sana. Ilo kwa ya zi akili nyingi sana ni toa kwa ziara hii. Ni maanisha ati sainge nuku uwa mwini ongela. Haka ina mwini onge. Onai sainge makasemba kuhuti kitoko. Niweze kwe mitanda wa madukua. Makasemba kuhuti kitoko maka uma angana mwono. Kiuti choki tono tuwe kawepo mwana muziki. Yeah. In fact, edha uwe mwini. Na mwini wena kinengo wakacha kwebaka. Eee. Kwa kinengo kengeja kwekodhea. Eee, wa ingezia kwekodhea. Kwa kinengo cha haki. Mm. Unengero nengai. Kwa hile teko indirecti na mwini onge ila umudhoki ziesietwa.
while it either will depend on your content. Content ya gumwene. Content ya gumwene. Ndiya ukila umwende wina visibo sasa. Kana wina umwini onge. Umwini onaye ni kendo mesesitwa. Niliuza buzi enda adanza. Nundu wethu kebuwa mwende uwa the chama shambi kivoti kitoko na bange. Lakini within short time. Ugwe mashambi yazu ya maolo anuwe. Maeka olo. Na meza ukuwele wakana wa ibinda zoo. Ndewa hii studio wenda anu ukaine mwini onge. With a with a Yeah. Ko si ya kuzibika bandu make akusiya te. You wathi ubikwa bala ubikite. CD. Online. Digital services ya music services. Ta Boomplay. Boomplay chao nembinge vyo ila chede hapo yeah. Cloud music kanazi ya kusio vaya YouTube hapo ka bati zia wa hivyo ando ita na wa hivyo kila bando search PC Boss Rasta PC Boss Rasta ono katiba mbora ni online wezi hivyo hapo no kuikwata no kuikwata ee yes na yu nde nwa kwanza kecha wa hivyo kwa za hakuza na challenges Magan Mokomana challenges, toe. Any challenges, but you were among the woman in Azio. Challenges, you don't manage as you. The jambe no gaming. Okay, then you will be an air wabby. You be an air wabby. They are made our promoters. Oh, as I saw him when Nimakota, I ain't give more meta, mocked it a go cutter, the promoter like in an ingay. Mocked or go there. Eh. Tajube mudumi omwe wogi anenga meiyo. Mm. Ili anda bad condition. Oh. Nambia meiyo sinise ubebie. Mm-hmm. Na ya wakanesa. Tikaba wana meiyo su. Na ambia nundu niwezi zina madhina maingi. Ipinda do ndani kienungu waneke mbine ya meiyo su. Kana omundu mwisaita asa ubebie meiyo su. Beda ina receipt. Pede wana receipt. Yes. Ya wana ya nongwa hili. Ila tuwe tuwe kaitu wadha wana meiyo no. Hmm. With the network mania masabu beba. Pahu? Mutumia na asabu bedia meiyo na over ngili 70. Over ngili 70? Nela meiyo la sound iye na ya sound. Unu meiyo ya little sound. Hmm. Na mwela na mwela yu meiyo ya sawa. Na tuwaba angilia kienza kemwe. Ambia ni sawa sawa ye. Eka ingo kwa kienza ni keuwe. Ni uondo ni yo sound. Hmm. Ni mwaki na wiwa hithi ya kenze chucha hiku ya pakubi na mwuse kwake. Eee. Mwuse nitu wakuna ndanzi kwa lea. Eee. Na kwa hithi ya mbiye ni hiyo no kumathawa. Mi yesu ndi habika mwuse. Nandaa miete ya ndaka mwuse ya kaloku. Eee. Ambiye yu. Ezi nga yu. Mi hiyo ondiye. Hmm. Nipi tukithikithi yo chakwa na zo. Halabu ndiku wete ilo. Ilovi. Ndiku wete ilovi ya nato kaya kamasafu. Hmm. Nuwezi kumazuyo zimeiyo zidi ya miyo na inge. Na tuwe karatu hithi ya nanyana simu uunga banga o ndanzi nga kombo wa meiyo kunduku unge. Hey. Yuzi ya mweza na ziyo mewe ya athos. Iko nona mwona unge o besta ya kwa. Ai. Na mwukule mwona mbesa yani mindo meiyo noi. Hmm. Umi sebana uwe kwa sawa ndineza. Andi athawo iwe mwona unge wake wakumo vamo lorongo. Na mwende ni sawa sawa. Hey. Kwa iba nubenza. Nenge namba mwona usiwe. Nikienda with you na wana so need to combo and on a gara. Oh, combo. And be a year, you get you away with it. You saw combo with it. You know, my dojo. Eh, you know, when you must say, Ula and get a me you. Hm. Now, Mugulende, Mzewa Bangi, Abukumana, Campunita, or Somax Safaris. Eh, Tua. Mze and be a Uganda and that day. Hm. Eh, do you know Musingalia while I was with him or no? Kundia, what an avasia quicker. You can be you. Hm. And when kila kitu maao mutumia edo mutumia. Mm. Chiku hithena miaka mingi. Yeah. Ni matendo make. Yeah. Na miyesu o yuti unena. Ni inalaba ando na ndiyo tabia neba nengaizi wakuna wadhi. Ah. Adilela si mba unda aiza umioza ingi. Na nehati kila ina kuniwe o kibelengi. Kibelengi. Kwa hizi ya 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 kwa hizi